Now back to Azimio campaigns and Azimio leaders in Western Kenya led by Governor Wycliffe Oparanya have dismissed claims that there will be zoning in the county. Oparanya told the rally in Mumias that those claiming there was zoning want to cause divisions in the coalition. Other leaders who spoke at the rally asked voters to back Azimio presidential flag bearer Raila Odinga's candidature. Nyinyi wote wamesimama kule, nimeona hapa MCA wengi wamesimama na wote wako Azimio. Hao wako uhuru wa kutafuta kura, ni juu yenu kuchagua mmoja wao kuwa MCA wenu katika Azimio. Unasikia? Ile ukora wa watu pale nimefanya zoni Kakamega, hiyo ni uko? Hiyo ni uko? Sisi hapa Kakamega tumesema we are going to deliver over 90% kwa Raila Amolo Odinga. Kakamega County is locked under Azimio. Wacha nione kura baba. Alafu kuna story inaenea hapa. Oh, zoning. Ati Oparanya ameleta zoning. Hakuna zoning. Sisi tunajua hii Kakamega County president ni Raila Amolo, Governor ni Fernandez.